Na wafanyabiashara wa vyuma vikuukuu katika mji wa Garissa wanalalamika kupata hasara ya mamilioni ya pesa kufuatia hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kupiga marufuku biashara hiyo kote nchini. Wanabiashara hao wanasema walichukua mikopo kwenye mabenki huku mirundiko wa vyuma hivyo ikiwa imejaa kwenye maduka yao. Wakizungumza mjini Garissa, wafanyabiashara hao wanasema hawaungi mkono uharibifu wa miundo msingi ya miradi ya serikali na wamekuwa wakinunua vyuma hivyo kihalali. Wanaomba serikali kufungua sekta hiyo huku wakiapa kushirikiana na vitengo vya usalama kukabiliana na wale wanaopatikana wakiharibu miradi ya serikali. We don't want to vilify the government because of this directive, but we are requesting, we are pleading with the president because one of the government policy is to create jobs. And now 2 million, over 2 million jobs are at stake because of this closure. We are requesting and we are pleading with the president to consider opening the business as we develop policies that are going to guide this business. Kule tunaperekanga scrub. Kwa jiko kumeadikwa kibao kubwa sana ya koba hawa. Kuna zile chuma ambazo hawachukui. Izo za leri, za stima, hatuchukuangi hizo. Lakini ningeomba laisi jambo moja, aweze kutuelewa kama sisi ambao ni wafanyikazi wadogo. Kuna wale ambao ni wafanya ni wakubwa, lakini kuna wale wadogo ambao tunategemea hii kazi na hii biashara kulisha watoto wetu, kuweza kujisaidia kwa mahitaji ya kawaida. Maana sisi ni vijana. Uhuru, President Uhuru anasema anaunga vijana mkono na amesimama na vijana, na pia hata saa hii wanatarajia tuwapigie kura. Lakini tunaumia, tunashida kwa nyumba tumelala. Ni kilio, watoto wanakulilia wewe ni mzazi. Hauna kitu ya kuwapea. Kwa sababu biashara ilisimama, hatukupewa notice, hatukuambiwa tuanzie wapi ama tunaelekea wapi.